Ukiangalia Biblia vizuri, watoto wa Yese penye walitoka mfalme Daudi, ambayo iko ndo kizazi kilikuja kutoa nanio Yesu Kristo, ilikuwa ni kizazi cha uongozi. Kwa hivyo uongozi, kuna kizazi cha uongozi ambao kimekuwa kikiongoza. Kwa hivyo naamini mimi uwepo wangu pale ndani utapata ku identify these sites, ndiposa kwa sababu site tourism iko devolved, itapata kuangazia sehemu zote za utalii ndani ya Burawad. Watu ambao wamekeza ndani ya utalii watapata kufaidika at this early age, katika umri wangu mdogo. Naamini kwamba wananchi wa Taita Taveta aswa wa Burawad yakianza kunikuza katika siasa, wanaseme kwamba leo hii tunaanza na ngoo pengine kama MCA, kesho hii ngoo ataomba kiti labda ya ubunge ama ya useneta ama ya ugavana. Baada ya hapo ngoo atakuwa labda amefika miaka 35-40, atakuwa position ya kwenda national politics. Mazurizo kile kile. Hapa Dadadadabida. Usiguse mita hiyo. Subscribe. Kwa hivyo naamini mimi uwepo wangu pale ndani utapata ku identify these sites, ndiposa kwa sababu site tourism iko devolved, itapata kuangazia sehemu zote za utalii ndani ya Burawad. Watu ambao wamekeza ndani ya utalii watapata kufaidika, na wao pia watapata kufaidi community kwa njia moja ama nyingine, na community pate kufaidi. Ukiangalia proposals zenye zinakuja kwa sekta ya tourism na cultural heritage ni nyingi sana, lakini community bado hawajawekeza. Kwa hivyo naamini kuna mambo mengi ambayo uwepo wangu pale ndani ya bunge nitapata kuwekeza. Kwanza nikutunge hizo sheria za kuprotect wananchi ambao wanaishi katika hizo sehemu za utalii, alafu mengine yatafuata. Kwa nini siasa? Kwa nini kijana mdogo ajikwipe kwenye siasa mapema ama nini? Kwanza kabisa, siasa iko kwa damu, kwa sababu ukiangalia kwa historia ya familia tumekuwa na ile bahati ya kutoa viongozi mmoja ama wawili wakaongoza not only Burawad lakini kwenye county. Kwa hivyo naamini kwamba uwepo wangu pale, ya kwanza kuna ile family background yenye nasema kwamba kuna viongozi. Ukiangalia Biblia vizuri, watoto wa Yese penye walitoka mfalme Daudi, ambayo iko ndo kizazi kilikuja kutoa nanio Yesu Kristo, ilikuwa ni kizazi cha uongozi. Kwa hivyo uongozi, kuna kizazi cha uongozi ambao kimekuwa kikiongoza. Kwa hivyo naamini kwanza kabisa kuna kile kizazi cha uongozi ndani yetu. Pili kabisa ni kwamba at this early age, katika umri wangu mdogo, naamini kwamba wananchi wa Taita Taveta aswa wa Burawad yakianza kunikuza katika siasa, wanaseme kwamba leo hii tunaanza na ngoo pengine kama MCA, kesho hii ngoo ataomba kiti labda ya ubunge ama ya useneta ama ya ugavana. Baada ya hapo ngoo atakuwa labda amefika miaka 35-40, atakuwa position ya kwenda national politics. Focus yetu iko pale juu kwa national politics, lakini ndiposa tufike pale kwa national politics lazima tuanzie mahali, na kuanzia mahali sianzia labda ugavana ama nini. Hapana, naweza anzia mahali ambapo niko na sure bet. Labda nasema hapa, labda nianzie UMCA Burawad, nifanye miaka 5 ama 10 ambayo wananchi wataona kweli ngoo amebadilisha eneo la Bura na ameleta maendeleo ambayo yako sustainable, maendeleo ambayo yanaweza jirani wenyewe kwa miaka na mikaka kuja. Baada ya hapo hivi waone pengine tunahitaji kutunga sheria moja ama mbili, tupeleke ngoo kwenye useneta ama kwa ubunge. Na tukitoka hapo wanaweza sema bwana ngoo ametosha kuwa pengine gavana wa Taita Taveta. Ndiposa ambapo anakuwa gavana, baada ya ugavana the rest ni either ukue deputy president ama ukue cabinet secretary ama ukue rais wa Kenya. Kwa hivyo naamini kwamba kuna mali penye unaweza anzia ndio ufikie hapo juu, at least to place nyumba yako mahali fulani. Mazurizo kile kile. Hapa Dadadadabida. Usiguse mita hiyo. Subscribe.